Message nataka kugine kupitisa kwa English kadogo. Kitu ya kwanza nataka kusema this country is ours and there is nowhere we are going. I'm talking like this because this sitting government of William Ruto is taking us back to the dark ages. Inafanya sisi wenyewe tunakuwa madui wa serikali mpaka imefanya saa hii kukua upinzani. Wewe ni adui, wewe ni terrorist, wewe ni magaidi, wewe ni jakuo, wewe ni shaitan, wewe ni ibilisi. Sababu gani? Sababu wewe uko opposition. Saa hii mwanabunge akishikwa hapa na mtu auwe mtu, mnapata kama bail, cash bail yenye unatoa, mnatoa same cash bail. Kwa mfano, yes, niko kwa mada, naenda kwa mada. Ya pili, nikiendelea, nataka kusema hivi. Tangia tupate uhuru mpaka saa hii wakati tumefika hapa, hakuna serikali imekuwa ikifinya wa Kenya kama hii. Tangia baba zetu, mababu zetu, manyanya zetu walipigania uhuru. Ili uhuru maana yake ni kujitawala na kujimudu. Lakini uhuru ya wa Kenya hakuna. Uhuru ya wa Kenya ni ujaribu uende barabara matako yako ipigwe na rungu. Ujaribu kwenda kujitetea, polisi afunike macho yako ama azibe mapua na gine mkono. Hiyo ndio uhuru ya wa Kenya. Mimi nataka kusema hivi, sababu hii mada imeandikwa na Kizungu, ingeandikwa na Kiswahili angalau. Mimi nataka kusema hivi, Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila, nasoma mada bwana. Nini mnanisumbua? Mara mara satana sindu. Nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga pia tunataka kumwambia tumechoka. Sisi hatuna furaha. Mara ya kwanza tupige kura itokee imeibwa, tunyamaze. Mara ya pili tupige kura itokee imeibwa, tunyamaze. Chenye huyu kijana Oria mwenye ni Mjaluo ameongea saa hii imeniingia sana. Mimi nauliza Raila Amolo Odinga, baba wewe utaiba lini? Yes. Wewe yako utaiba lini? Unaona ole sapet ni pastor tena ni popo wa hiyo dini yake. Na unaona walikubalia wanaume kuwaoleka wanaume kwa wanaume. Kumaanisha hata ole sapet ameoleka na mwanaume mwingine. Ole sapet ni bibi ya mtu. Kwa nini? Kwa nini baba uogope Ruto? Na Ruto mulikuwa na yeye kwa akademi moja. Pesa yako ndio imesomesha Ruto. Saa hii baba mimi nasema hivi, gharama ya maisha imepanda. Kila mtu analia. Ruto anataka content creators walipe percentage fulani. Na Ruto mwenyewe ni content creator. Nikisema uongo kwa Wakenya, angalieni Ruto kila siku anasema ametenga, ameweka, ametoa, ametuma, amepeana. Hiyo ni content ama sio content? Wanabunge jibuni, ni content ama sio content? Asante. Sasa akipata watu kama kile kimikimi wakisema ukweli, watu wa TikTok, watu wa YouTube, ati content creator lazima walipe tax. Tax ya content creator ni pesa ngapi? Naambia William Ruto, bwana style hapo bwana. Wakenya sio wajinga. Wewe saa hii serikali yako umeturudisha kwa giza. Saa hii wanaume wanaona giza ndani ya manyumba, wanakunia ndani ya nyumba sababu ukikohoa ngek. Kesho subari wa kala black ama grey iko nyuma yako. Na wasubari wanapiga watu sana. Heri usikwe na regular police. Wasubaru ya black ama ya grey wanakupiga kama mnyama. Unalalishwa hapo chini, mguu inasina tu kwa kichwa. Na kichwa ndio binadamu. Wakati wamenyikanyaga kichwa yako wanakuoa. Na sehemu nyeti naye hapo ndio operation area. Hapo nao usemi kitu. Wanasina wakifinya kadogo kadogo. Unafanya tu chi. Ndio maana hata kama William Ruto anasema amekata mshahara wa polisi, ungekata hata warudi kwa nyumba bure. Ya pili, shahid kuna kitu inaitwa bipartisan talks. Inaendelea hapa Bomas of Kenya. Wakenya William Ruto anarudisha BBI. Bomas of Kenya ndio wanatengenezanga BBI. Tena Bomas of Kenya ndio wao wanabomoa hiyo BBI. Constitution 2010 ilitengenezwa Bomas of Kenya, ilikuwa ni jamaa mwingine anakaa kama albina anaitwa Yaspal Guy. Sasa hii wamerudisha hii kitu Bomas of Kenya. William Ruto anatafutia mama mboga kazi. Anatafutia Mudavadi kazi. Anatafutia wakina Ngane, wakina Kidero kazi. Mimi nasema hivi, Wakenya, siku moja laleni tu na mkatai kutoa usuru. Au katai kukula. Ujinyime. Ukikaa siku tatu kama ukuli hautowi usuru, William Ruto atajiuzulu. Sababu gani? William Ruto ni tourist. Leo ameenda Mozambique. Ndege yenye William Ruto anapanda ni personal jet. Mafuta yenye inaingia kwa ndege ni 2.4 billion. Hiyo ni ndege. Koti yenye William Ruto sahi, hata ukimuona amerudi kwa style ya baba. Baba kivaa blue, anatafuta kaunda ya blue, anavaa blue sababu koti imemkataa. Kama nasema uongo, angalieni William Ruto sahi amerudi kwa kaunda. Na summarize. Nikimalizia, Wakenya kwa jumla, najua wengine watapenda hii na wengine hawatapenda hii. Wenye walipigia Ruto kura sasa hivi wanajihurumia. Sasa hivi wanasema sisi watu wa Azimio tuwatetee. Mko na mdomo. Kujeni mjitetee. Sasa ile mlikuwa mnapiga kura, mlikuwa mnafunua mdomo mkisema oh si uchawi ni maombi. Na leo ni ukora ama ni mama zenyu. Sasa hivi watu wenye walipigia William Ruto wote wako na njaa. Kenya kuna kazi. Unapata Mkenya anauza dawa ya mende iko kwa traffic, ameweka tatu kwa kitambaa hapo chini ati dawa ya mende tatu ya 2020 ameshikilia nayo uchumi. Unapata mtu anauza miwa. Hata hiyo pia ameshika nayo uchumi na alipigia William Ruto kura. Boycott kukula miwa ovyo ovyo. Ya mwisho, munaona kama nchi zingine zinafaidika Kenya kuliko sisi. Angalieni kwa mfano Jakaranda. Wa Kongo, wa Rwanda, wa Sudanese, wa wapi ndio wanauza uji, wanauza kahawa, wanauza switi. Na Wakenya sisi tunatafuta kazi hatupati. Ukienda kwa ofisi kutafuta kazi kama Mkenya, unaulizwa unaitwa nani? Unasema mimi naitwa Man Kimbikimbia Kimbo Nyanyango. Unamwambiwa nafasi yako haijapatikana. Ukienda kutafuta kazi, useme wewe ni Ole Sapet, the man who encouraged Gaysum. Unaambia pitia hapo Juma. Unashughulikiwa na unaingia kazi. Ni wakati wa Wakenya. Namalizia. Ni wakati wa Wakenya kusimama kidete. Ya mwisho nikimalizia, Kenya saa hii hata kazi ya mawe imepata kazi mingi sana. Wakenya wengi, wanaume kwa wanawake, munaona hii majacket, una makoti munaona kama hata ya huyu mzae amebeba mawe mbili kwa mfuko ili upepo isimbebe impeleke hivi, sababu tumbo iko na njaa, hakuna chakula. Asanteni sana.